Novemba 10, 2025 nikitokea hapa katika kijiji cha Mwalali kilichopo kata ya Masware, wilaya ya Itilima, mkoa wa Simiyu. Hapa ni katika eneo la kijiji hiki ambapo mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imefanikiwa kumnasa mnyama aina ya chui ambaye anatokea katika pori la akiba la Maswa. Mnyama huyu alikuwa akiwasumbua wananchi wa kijiji hiki kwa kuchukua mifugo yao na kuhatarisha maisha yao. Amesumbua muda mwingi sana. Paka ikatokea siku moja akabeba mbuzi saa 10 ya mchana. Wakati wa usiku alikuwa anabeba tu, hajulikani kwamba ni nani amechukua au ofisi au nani. Ilipotokea ya kuchukua mbuzi saa 10 ikaonekana kumbe anatusumbua huu chui. Amebeba mbuzi 21 ambazo zimepotea na kondoo 18. Huyu mnyama chui anatusumbua muda mrefu. Waga anakuja mazingira anachukua mbuzi, hata mvu anachukua. Mmefanya vizuri sana kutusaidia. Kwa sababu gani? Kuna watoto wanachunga, inaweza wakaliwa. Hapa mimi nashukuru sana kuja kutusaidia. Huu mtego uwe endelevu. Na bado wapo, walikuwa 3. Watu wapo humo kwenye kamlima kale. Ndio wanakaa pale wanatumalizia mbuzi. TAWA tunawashukuru na tunawaomba waendelee kutuhudumia kwa hili tukio. Kwa sababu wasingelikuwa hawa TAWA, hili tatizo lingetusumbua muda mrefu. Lakini kwa sasa kwa kuwa TAWA wako tayari kutusaidia, tunaomba waendelee kutusaidia hili tatizo liwe ni mwisho, walimaliza kabisa. Wataalamu kutoka mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA wameeleza namna ambavyo walifanikiwa kumnasa chui huyu katika kijiji hiki. Kwa eneo hili ilikuwa ni ngumu sana kwenda kumfikia mnyama, lakini tulianza kwa kutafuta viashiria kwamba mnyama upo sehemu gani. Baadaye tukazunguka, tukagundua baadhi ya viashiria. Siku ya pili katika pitapita tukagundua kwamba wanyama wapo sehemu za ndani. Tulianza kusogelea, tukatafuta huku tukiongozwa na maaskari wakiwa na silaha za moto na sisi tukiwa na silaha za usingizi. Tukabaini, tukamwona yupo ndani ya jiwe, sehemu ambapo hatuwezi kufika. Baada hapo tukaamua kutumia mbinu ya mtego, ambayo ni kama ni hatua ya mwanzo kabla hatujatumia dawa ya usingizi. Tukatega, lakini huku tukizunguka maeneo mbalimbali ili tukimkuta sehemu nzuri pia tuweze kumpiga na bunduki ya usingizi. Baada ya kufanya hayo yote, tukatega, tukamkamata kwenye mtego, tukampa dawa za usingizi, hatimaye mpaka kumkamata. Niwahakikishie wananchi wa kijiji cha Mwalali na vijiji jirani, hii doria ni endelevu. Sisi mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA tunathamini sana wananchi kuendelea kuwa salama, lakini pia sio wananchi peke yao, pamoja na mifugo yao na mazao yao. Kwa hiyo niwahakikishie na niwatoe hofu kwamba tutafanya jitihada za kushirikiana na hii doria ni endelevu mpaka hapo tutakavyojiridhisha kwamba mazingira yao yako salama, ili na wao waendelee kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na za kijamii bila wasiwasi. Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote. Mapokezi yenye ubora hapa. Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina. Lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100. Vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe. Kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa. Sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel.
kuonja ladha mpya ya maisha.